Karibuni kwa kipindi chetu cha maombi. A voice speaking into my problem. Sauti inayozungumzia shida zangu. Tutakuwa tunakuja kila siku saa 2 na nusu, saa 2 na 15 na tuende paka saa 2 na 45. Kipindi cha 30 minutes. Leo niko tuna maombi manne. Kama Mungu atusaidia tuongeza maombi mengine mawili. Bilangu lifike kwako Mwenyezi Mungu. Ndio vile waimbaji wanasema. Tembelee ewe Mungu unene nami. Wacha tusikie maombi. A voice speaking into my problem. Sauti inayozungumzia shida zangu. Leo maombi ya leo tunayatoa katika kitabu cha Zaburi 147 mstari wa 3. Psalms 147 verse 3. He heals the brokenhearted and binds up their wounds. He heals the brokenhearted and binds up their wounds. Yeah, utibu roho zilizovunjika na kuponya majeraha zao. Ombi leo tulioleo la kwanza ni vile nimeandika kwa Kiingereza lakini tafafanua kwa Kiswahili ili tuombe. You feel lonely, feel dumped in a dungeon of the enemy. You feel betrayed. They have soiled your testimony, and now everyone thinks that testimony is true. Unahisi upweke, unahisi umetupwa katika shimo ama katika jongo la maadui. Moyo wako unahisi ya kwamba marafiki zako, jamii zako, watu waliokuwa karibu na wewe wamekubetray, betray kwa Kiswahili. Wametumia mbinu za kutumia ushuda wa uongo kukuhusu. Wamebuni uongo na wakatumia hiyo uongo kuambia watu mpaka watu wanaamini hiyo uongo kuwa ni ukweli. Lakini nataka kukupa tumaini siku ya leo ya kwamba wewe si mtu wa kawaida. Nimeandika kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, be assured you are not an ordinary person. You are washed by the blood of Jesus and made new. Wewe ni mtu wa thamana mbele za Mungu kwa sababu ulioshwa na damu ya Yesu Kristo. Na Yesu akakufanya kuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo lazima wapige upya wako. Kitu kikiwa kipya na wewe mwingine hana, atakionea wivu, atakionea shauku. Na atakipiga vita. Kwa hivyo siku ya leo nataka kukuombea ya kwamba roho ya uzito ndani yako kwa sababu ya marafiki zako ambao walikusaliti, kwa sababu ya watu ambao wamebuni uongo juu yako na wakaeneza uongo huo, ikawa sasa ndio story ya watu huko nje, ya kwamba leo Mungu anageuza story zao na nakurejesha katika moyo wa ufifio, waanze kujisikia tena pahali ambao roho yako ilienda chini. Baba Mwenyezi Mungu aliye hai, naleta marafiki zangu, mandugu zangu, jamii zangu, mandaba dada zangu, wazazi wangu ambao Bwana wamedhiakiwa, wamechezewa, wamesalitiwa, wakabuniwa uongo, wakaambia watu mambo machafu kuwahusu.
Bwana ikafanya hawa wakawa na upweke, wakawa na huzuni, wakawa na kuomboleza ndani ya mioyo zao. Bwana leo geuza kila uchungu, kila nguvu za giza ambao zilikuwa zimewazunguka na kuwatesa, zifute sasa siku ya leo katika jina la Yesu, na urejeshe tumaini lako ndani ya maisha yao. Sababisha neema yako kutosha ndani ya mioyo zao, ya kwamba kila uongo ambao ulibuniwa na adui, uongo huo na usarambati na usambaratisha katika jina la Yesu, na nawachilia neema yako kuanza upya maisha yao. Kumbuka Bwana, uliwanunua kwa thamani kuu ya damu ya mwanao Yesu aliyomwagika msalabani ili wawe wako. Na ulipoweka muhuri wako wa kibali machoni katika nyuso zao, shetani hakufurahia, maadui hawakufurahia. Wakaenda mbio kupiga vita na kuwatesa. Lakini Bwana unasema kwa mambo yote sisi ni washindi, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje. Pigana nao Bwana wanaopigana nasi, teta nao wanaoteta nasi, haribu mipango zao, sambaratisha kazi za mikono yao, sambaratisha mawazo yao Bwana, ili ndugu yangu ama dada yangu ama mzazi wangu akapate kufanikiwa, kufunguliwa na kuona utukufu wako. Neema yako ikamkalie, wewe uliyesema kwamba utaponya majeraha zao, utaponya magonjwa yao, na utawaponya na utafunga majeraha zao. Wafunge, kifunga kila jeraha ambao waliwekewa, ondoa kila jeraha ambao waliwekewa, ponya vidonda ambao waliwekewa, ili jina lako litukuzwe. Kwa jina kula Yesu naomba. Amen. Kiwa umebarikiwa na hiyo ombi, unaweza sema amen hapo chini. Ombi letu la pili pia nimeandika kwa Kiingereza, their pain, there is pain, fear in your life and your family. You are not sure of the future. Things are moving from worst to worst. Maisha yako yameanza kukutesa. Una uchungu ndani ya moyo wako, una uoga ndani ya moyo wako kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha ya familia yako. Hauna tumaini kwa ajili ya siku zijazo. Umekosa tumaini kwa siku zijazo, kwa mambo ya siku zijazo. Umekosa mwelekeo. Kila kitu unachofanya ukifikiria una improve familia yako ama una improve maisha yako, lakini unapata mambo hayaendelei vile unatarajia. Unaenda kwa kazi, kazi unaanza za kidogo, kazi inakwisha. Unaanza biashara, biashara hazileti faida. Unapata kila wakati biashara na didima. Maisha yako imekuwa ya wasiwasi, unafikiria sana. Lakini leo nataka kukuombea kwamba neema ya Mungu, favor ya Mungu ikusurround na ikufunike ili aibu hii isikupate. Uko na wasiwasi, uko na uoga kuona kupata aibu ya kwamba wakati mmoja wewe ulikuwa mtu wa maana, wakati mmoja ulikuwa navyo na vimeisha. Sasa unaanza kuangalia nguo ambao ulikuwa unavaa zimeanza kuwa kubwa kuliko mwili wako. Nguo zenyewe zimeanza kuchakaa, na ukiangalia huna pesa ya kununua nguo zingine. Chakula unakula kwa taabu, kuvaa unavaa kwa taabu. Maisha yamekuwa ngumu, hata kupata pesa ya kulipa rent kama wewe ni mtu wa rent inakuwa ngumu. Na wewe kama nyumbani, hata saa zingine pesa ya kununua mafuta ya taa inakuwa ngumu. So maisha yako yamefika pahali ambao una uchungu ndani ya moyo wako ya kwamba huna, na una uoga ndani ya moyo wako kwa sababu hujui kesho itakuwaje. Leo naomba ya kwamba Mungu akupe kibali, na kibali hicho kikuzunguke, kibali hicho kikuwezeshe kupata mapato ya kila siku. Baba uliye hai, huyu ni mwanao ambao anateseka. Huyu ni mwanao ambaye anapitia katika dhiki ya mateso kwa sababu ya maisha, kiasi ya kwamba usiku hana usingizi, mchana na wasiwasi, usiku hana usingizi, anawaza jinsi vile maisha ya usoni itafanana, jinsi vile watoto wake watafanana, jinsi vile mke wake na mume wake watafanana, jinsi ya familia yake vile itafanana. Kukula na kula kwa taabu, kukunywa na kunywa kwa taabu, kila kitu ni taabu. Anafika pahali hata naomba, nakopa na kulipa inakuwa ni ngumu kwa sababu ya maisha kuwa ngumu. Bwana uliye hai, naomba kwamba uachilie neema yako, kibali chako kimfikie,
ya kwamba Bwana ugeuze maisha yake ya sasa iwe maisha mazuri. Kila uharibifu ulio ndani yake Bwana muondolee. Kila uharibifu nao mfuata Bwana ufute. Kila uharibifu ambao umemkalia Bwana ung'oe, na Bwana ukampatie neema inayotosha ya kwamba afufuke tena, umfufue tena katika mapato, umfufue tena katika mawazo, umfufue tena katika kila mpango. Aliyekalia neema yake, aliyekalia nyota yake isiangaze, na vunja vitu ambavyo alifanya, na vunja midomo zao, na vunja roho zao chafu, ya kwamba Bwana unabadilisha roho zao kunyenyekea na kutii na kumfikia tena, ili maisha yake yaanze upya. Revive, bring a revival in his life, bring a revival in his family, bring a revival at his place of work, bring a revival everywhere he passes. Kila pahali atakapopita Bwana, kibali chako kiwe juu yake. Waliokuwa wanamuonea, waliokuwa wanampiga vita, Bwana unawaondosha ndani ya hizo ofisi, unawaondosha ndani ya hiyo community, unaleta watu ambao watajali maslahi yake, watu ambao watasimama na yeye, watu ambao watamkumbuka, watu ambao watambariki, watu ambao watasema kwa hakika huyu ndugu, huyu dada anafaa kusaidiwa. Ninaomba kibali kifike juu yake, kibali kimkalie, kibali kimuonekanie, kibali kimupe nafasi ya kupenya katika matatizo anayopitia. Kwa jina kula Yesu, naomba na kuamini. Ombi la tatu, tuko na only 5 minutes. Ombi la tatu: you have lived in disappointments. Everything that comes your way never matures. Umeishi katika maisha ya majuto. Kila kitu ambao unajaribu kufanya, ama kila kitu ambao kinakuja mkono wako, huwa hakitimiliki. Hakitimiliki. Ukianza biashara, hazitimiliki, biashara haipiki. Inabaki pale ama inaenda chini. Ukianza watoto wako wakianza kusoma, wanasoma, wanafika pale kinakuishia hapa. Kila kitu unafanya ni kumanyana, lakini haitimiliki. Kila kitu unachofanya hakiendelei kwa sababu haitimiliki. Your life, maisha yako yamefika pahali pa disappointment. Umekuwa mtu wa maana kwa familia yenu, Mungu alikukumbuka akakufanya kuwa mtu wa maana, akakupatia kazi, akakupatia kila kitu. Lakini ukisimama pamoja na mandugu zako ambao hawana kazi, ambao hawana kitu, wanaonekana bora kuliko wewe. At least hawa wamejenga manyumba, wewe una nyumba. At least hawa wamelima mashamba, wana chakula, wewe unahangaika na njaa. So today naomba ya kwamba, nataka kukuombea kwamba kila disappointment ambayo imekuwa maishani mwako, Mungu aigeuze kuwa a divine opportunity ya wewe kunyamazisha maadui zako. Iwe divine opportunity, kila disappointment. Kama ulikuwa disappointed upande wa mapato, kama ulikuwa disappointed upande wa biashara, kama umekuwa disappointed upande wa ukulima, kama umekuwa disappointed upande wa promotion ofisini, kama umekuwa disappointed kila sehemu ambao disappointment imekufika, majuto imekufuata, majuto imeingia ndani yako, ninataka Bwana ibadilishe majuto yako kuwa nafasi njema ya kupata appointment yake, ili ajibu maombi yako, ili upate kunyamazisha maadui zako. Bwana, maadui ni wengi, waliotuzunguka ni wengi, waliotutafuta ni wengi, waliotutekelea ni wengi, wanaongea juu yetu ni wengi, wanaosema mambo yasiyofaa juu yetu pia ni wengi. Lakini Bwana, leo tunaomba kwamba kila juto ambao lilitufuata, kila juto ambao linatuangamiza, kila juto ambao linatutesa, Bwana unalivunja katika jina la Yesu, na unabadilisha majuto yetu kuwa appointment yako ya sisi kubarikiwa, appointment yako ya sisi kufunguliwa mbingu ili utukufu wako tuangazie, appointment yako ya kutuweka huru ili tupate kuvuna matunda ya inchi. Ni wewe uliyesema tukitubu na kukaribia na kusemezana na wewe, utageuza dhambi zetu kuwa nyeupe kama theluji, na tutapata kibali kwako na tutakula mema ya dunia. Bwana, siku ya leo tunaomba kibali
tukule mema ya dunia, tukule mema ya dunia vile maandiko yanasema. Wachilia ni kibali chako juu ya ndugu yangu, juu ya dada yangu, juu ya mama yangu, juu ya shangazi, juu ya kila mtu ambao Bwana anaishi katika majuto, anaishi katika majuto kwa sababu mipango hazikitimiliki, vitu havitimiliki. Ninavunja ngome zote ambao shetani alikuja nazo za kuweka majuto, disappointment ndani ya watu wako. Ninazivunja zote katika jina la Yesu. Nawaachilia neema ya kipekee ya kwamba Bwana kuanzia sasa unawaachilia divine appointment ya kubarikiwa mjini na hata mashambani, ya kubarikiwa wanapotoka na hata kuingia, ya kubarikiwa na kuona utukufu wako kwa sababu wewe unatosha. Neema yako iende kwa dada yangu huyu anayenisikiliza, iende kwa ndugu yangu huyu anayenitazama, iende kwa wazazi hawa ambao wananiona, ya kwamba leo kila disappointment ndani ya maisha yao inavunjwa katika jina la Yesu, na appointment ya Mungu, favor ya Mungu, kibali cha Mungu kinawashukia na utukufu wako unaonekana. Kwa jina kula Yesu naomba na kuamini. Amen. Ombi letu la ine. Ombi letu la ine. Nataka kusoma, nitakuwa nimebaki na maombi mawili. Every evil word spoken against you, your life, or your home, or your work, be cancelled. And every satanic record kept by the enemy, be destroyed. Every threat, abusive words, and accusations, and cruel attacks, be cancelled. Ninaongea juu ya hii ombi kwa sababu iko watu ambao hawakutakii mema. Iko watu ambao hawatakii wengine mema. Kila kitu ambao unafanya paka waongee kinyume. Wanaongea vitu kinyume cha kila kitu ambao unafanya. Ukinunua gari wanaongea kinyume, anguke na hiyo gari, akufe. Ukijenga nyumba wanaongea kinyume, hiyo nyumba yaanguke. Kila kitu unachofanya, ukipata kazi, ukiandikwa kazi, wanapiga vita, wanasema na mkubwa aone apate makosa ndani yake amfute kazi. Hiyo maongea ambao wanaongea zidi ya maisha yako, zidi ya familia yako, zidi ya kazi yako, tunataka kuikansel siku ya leo katika jina la Yesu. Na ninasema kwamba kila rekodi, files ambao adui wako ameweka, shetani ameweka files ya kukuaccuse nazo kila wakati, ya kwamba anapoona unafunguliwa milango ya kubarikiwa, anatoa file. Anasema huyu alikuwa mwizi. Anatoa file ingine, huyu alikuwa muuaji. Anatoa file, huyu alikuwa mkora. Anatoa file, sijui kila file ambayo shetani ameweka kwa ajili ya kuleta ushuda mchafu mbele yako, ili kila kitu anachofanya kisifaulu. Tunataka kuchoma hizo file za shetani katika jina la Yesu, zikaungue. Yaani kiasi ya kwamba shetani hata kuwa na faili ingine ya kukushitaki niyo nayo. Kwa sababu Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha. Ukisha kuwa ndani ya Kristo, faili zako zinatakana zichomwe za kale. Vitu vyako vya kale vichomwe so that hatuna reference. Lakini shetani huenda akachukua hizo majivu, akaanza kuyakusanya tena, akayatengeneza kama faili ya kukushitaki nayo. Leo tunakataa hizo mafiles. Kila mtu ambaye alikuja na vitisho kukutisha kwa sababu ya files hizo ambazo shetani anashikilia, anasema hey, ukicheza nitatoboa siri, ukicheza siji nitafanya nini, hizo vitu vyote, abusive words ambao wanakutukana nazo, wanakuita umbwa, wana huyu umbwa, ukipita wanasema wana huyu umbwa, wana huyu mjinga, wana huyu siji nini, hizo vitu tunataka kucancel leo. Kila accusation, cruel attacks ambao wanakutukana, wanakuambia we mjinga, naweza kukupiga, naweza kukuumiza, hizo zote tunataka kuzivunja leo. Baba uliye hai, kila maneno yaliyozungumzwa juu yetu kinyume, kila vitu ambao adui alipanga kutuharibia jina, kutuharibia sifa, tunazivunja zote na kuziteketeza katika moto wa Yesu Kristo. Ya kwamba kila ngome ambayo shetani ameshikilia,
Na kasi akatumia hiyo kama mbinu ya kutuangamiza, kama mbinu ya kutoshusha kiimani, kama mbinu ya kutumaliza. Na lengo la kwa kwamba tutabackslide, tunatangaza hatutabackslide, bali kila file ambayo shetani ameweka juu yetu tunaifuta na kuisambaratiza na kuichoma katika jina la Yesu. Tunakataa kila maongeo machafu juu yetu, kila maongeo machafu kinyume cha neema ambayo umeweka ndani yetu. Tunavunja hiyo maongeo katika jina la Yesu. Tunaharibu kazi za uchawi na uganga na ushirikina ambao unatoka ndani, maneno ya kutushtaki, maneno ya kuzungumza kinyuma chetu, maneno ya kusema maovu juu yetu. Tunachoma yote katika jina la Yesu. Tunachoma mipangilio zote ambao vikao vinakaliwa kuongea juu yetu. Viwe vikao vya waganga, viwe vikao vya watu wacheza ramuli, viwe vikao vya wazee wa ukoo, viwe vikao vya jamii za makanisa ambao zinaabudu shetani, viwe vikao vya vitu ambao havitukuzi jina lako. Tunavichoma vyote katika jina la Yesu. Na tunawachilia watu ule wako, tunawachilia watoto wako kufunguliwa, ya kwamba hawatashtakiwa na mashtaka ya uongo, hawataongelewa mambo ya mambo mabaya, hawatasingiziwa mambo machafu, hawatatukanwa kama kawaida. Biblia inasema sisi ni familia, ukuhani mkuu wa Mungu, na sisi kama ukuhani mkuu tunaomba ulinzi wako, tunaomba uwepo wako, naomba neema yako tufunika, ili jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Kwa jina kula Yesu twaomba. Ombi langu la mwisho, nafasi siji, nimeona kama saa nimemaliza, siwezi endelea sana. Nafikiri ombi hili, maombi haya mawili utaomba mwenyewe nyumbani kwa sababu ya saa. Ombi langu la take away, linaitwa take away prayer. You are fed up with sicknesses that keep on reoccurring and eating up your finances in terms of drugs and checkups and tests, laboratory tests. Pray that for this cause Jesus came to set the captives free. Declare your freedom. Nataka tu waambie shetani wa magonjwa ambayo yanakuja kila wakati, umwambie kwa sababu ya magonjwa haya ndio kwa sababu Yesu alikuja, ili anitoe katika umateka wa magonjwa, anitoe katika umateka wa pepo wachafu wanaoleta magonjwa kama haya ndani yangu, ili nipate kuwa uhuru. Mimi si mateka tena wa magonjwa, mimi si mateka tena wa kusumbuliwa na magonjwa ambayo yanakuja na kuisha, yanakuja na kuisha. Ninavunja hiyo magonjwa yote katika jina la Yesu. Natangaza uhuru wangu, ya kwamba sitakuwa mgonjwa tena katika jina la Yesu, ya kwamba nimefunguliwa. Tangaza hiyo leo kabla ya kulala, tangaza hiyo ndani ya moyo wako. Ombi lingine ambayo nataka kuombe take away prayer ni every spirit of financial embarrassment in your life be rejected in Jesus' name. Kila spirit ya financial embarrassment, unakaa saa zingine paka huna hata nduru ya kununua sukuma ya shilingi 10. Hako nalala njaa kwa sababu financially you are embarrassed, kuna pesa. Nimesema kwamba reject that spirit of financial embarrassment, reject it in Jesus' name. Ikatae katika jina la Yesu. Kataa kwamba hutaendelea kuomba na kuishi katika madeni. Kataa hiyo. Kataa kwamba every person sitting on your breakthrough command fire to hit his heart till he surrenders you up. Kataa kila mtu ambaye amekalia upenyezo wako, kila mtu ambaye amekalia your financial breakthrough. Omba ya kwamba Mungu awakishe moto wa kuchoma roho yake mpaka kiasi ile atafanya nini, atakuachilia. Na hiyo nakutaka kukuambia, kukusaidia na Isaiah 54:17, ambayo inasema hakuna silaha ambayo no weapon formed against us shall prosper. Tangaza hiyo Isaiah 54:17, ya kwamba mbinu zao, maisha yao ya kunifunga kuwa katika kifungo cha financial embarrassment kinavunjika leo, kinapasuliwa leo na jina la Yesu, ili Bwana apate kuniwachilia. Asante Bwana sana. Tukutane tena kwa ajili ya maombi Wednesday ijayo. Tunakutana kwa ajili ya maombi tena Wednesday ijayo kuanzia saa 2:15. Nimekuambia
Maombi tutakuwa tunaanza saa 2 na 15 na tunamaliza saa 2 na 45. 30 minutes peke yake. Leo tumeanza saa 2 na nusu, lakini nashukuru Mungu at least tumemaliza on time. Na kumbuka tena Friday niko hapa kwa ajili ya mafundisho na kwa ajili ya kufundisha. Hiyo tunaanza saa 2 sharp Friday. Kila Friday tunaanza saa 2, Monday pia tunaanza saa 2. Ninaomba msamaha Monday nilisikukua, kwa hivyo hatukukua na maombi, hatukukua na mafundisho Monday. On Sunday tunakuwa na ibada kila saa 10, kila saa 4 na nusu paka saa 5 na nusu. It's 1 hour, saa 4 na nusu paka saa 5 na nusu. Mungu akubariki. Asante. Ona.